Hizo hazina shida wala. Hizo lazima tutuende tu hapa kwa Edu. Unaona hapa kwa Edu hapa nyuma? Eh, omsee huko anga fiti aje. Walai. Mashuksha. Walai. Walai leo utapenda. Andika smocha hivi. Kila kitu hiko. Siambia kisabu. Kebab. Walai. Kila kitu. Na sindanona. Lazima nikuambia leo. Uko getu lakini. Walai lazima. Dongezi ya matako. Hizi haka nakuambia zita trend is kwa kasi SpongeBob. Eh, ngoja. Suno na mini bazu. Kuambia leo walai utani. Walai. Sisi. Mbo. Naona ukona mgeni. Yeje, babe. Poa sana. Mko poa? Mko poa. Ah, okay. Hey, oza, Richy. Hey, mambo buda. Amazi umenokale huku wana. Hey, be mambo. Kumbu umepotea huku, umejua ni mbo nimetawaka ni kathani. Hey, wana umepotea ya ni mambo. Richy, si... Mange na sundi yoeza. We. Wati nisho. Unajua inya kazi gani? Haa, likuwa pishkina. Uwendo unajua kuhost demu wa majirani, sindiyo? Zizi, bache. Kwangu, demu ya jirani na host. Tunajua yetu wenye wenye wa main, ulai. Tunajua, stay bache. Babe, check it.